Habari zenu ndugu wafuatiliaji katika channel Graphic Design ya Mahmoud Abedi, na katika somo letu la leo tutajifunza namna ya kutumia patch tool ndani ya Adobe Photoshop. Patch tool ni nini? Patch tool ni tool inayopatikana ndani ya programu Adobe Photoshop. Utaipata wapi? Ni kwa kwenda katika baada ya eyedropper, chini yake hapa imeandikwa spot healing brush. Ukitafuta hapo utaona patch tool. Patch tool inatumika kwa ajili ya kuondosha sehemu ambayo huihitaji ndani katika picha yako, kuondosha na kureplace au kuweka picha nyingine na kuleta muonekano mzuri vile vile ilivyokuwa mwanzo. Mfano nina picha yangu hii hapa kama unavyoiona hapo. Tani niondosha hii taswira ya mtu, nitafanyaje? Nitaselect huyu mtu pembeni kama hivi. Baada hapo nitachukua sample pembeni ni kama source, ili nikiweka hapo picha itaonekana ipo fresh kama hapo. Unaona tumuondosha vizuri. Mfano unataka kuondosha sehemu hii hapa katika mawingu hapa, sehemu kidogo pana meusi hapa tuhitaji, basi select kama hivi, kachukua sample au kama mfano pembeni hapa tutaweka, ukiweka imeonekana fresh. Hivyo ndio jinsi ya kutumia patch tool na Adobe Photoshop. Natumai utakujifunza kitu, japokuwa ni tutorial ndogo, lakini ni kitu kikubwa sana katika mambo ya kudesign. Ni muhimu sana kujua patch tool ndani ya Adobe Photoshop. Tukutane mara nyingine katika muendelezo wa tutorials zijazo zinazohusiana na graphic design na Adobe Photoshop kwa ujumla. Tukutane mara nyingine. Kumbuka kusubscribe, kushare. Kwaheri.